Hello watu wangu nguvu, Karen Nyamu ambaye ni nominated senator katika interview na Reke Shume ene pare YouTube alizungumzia about painful journey ambayo alipitia baada ya kumpoteza mamake mzazi to cancer. The mother of two alizungumza about growing up in a Christian environment and how her mother's death had a significant impact on her life. Alisema babake alikuwa mwalimu wa Sunday school na mamake alijulikana sana kwa kuwa selective about her friends na alikuwa active member wa women's group. Karen Nyamu akiwa na umri wa miaka 17 maisha yake yalibadilika baada ya kumpoteza mamake to cancer na challenges ambazo babake alipitia kueleza familia habari za kuhuzunisha za kumpoteza mama yao. Aliweza kusema jinsi babake alivyotatizika kushare hizi habari. Baada ya mamake kupasa away, hapo ndipo Karen Nyamu alirealize umuhimu wa babake baada ya kuchukua majukumu ya motherhood responsibilities, na akasema hapo ndipo alipata value of perseverance na kutilia mkazo katika objectives zake. Guys, that's all for today. And if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.